Mungu akachukua kwenye ubavu wake akatoka mwanamke. Nataka uelewe jambo hili. Wakati Mungu anaumba, mtu wa kwanza aliyemdhihirisha kwenye ulimwengu wa mwili alikuwa ni mwanaume kabla mwanamke hajadhihirika. Ila mwanamke kwenye ulimwengu wa roho tayari alikuwa ameshaumbwa, alikuwepo. Na ndio maana anasema aliumba mwanamke, aliumba na mwanaume. Kwa hiyo mwanaume akadhihirika mwilini wakati kwenye ulimwengu wa roho mwanamke bado hajatokea, bado yuko kwenye ulimwengu wa roho, lakini mwilini mwanaume tayari ameshatokea. Sema haleluya. Haleluya. Kwa hiyo baada ya kwamba ametokea, Biblia inasema hivi, akasema huyu mtu asiwe peke yake, ili nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Alipomtengeneza yule mwanamke, Biblia inasema Adamu akasema huu ni ubavu, amen, na ni nyama katika nyama yangu. Lakini swali la kujiuliza kwamba huyu mwanamke alikuwepo, maana yake ni kwamba Mungu aliachilia uwezo mkubwa ndani ya mwanamke wakati anamuumba. Kwenye ulimwengu wa roho Adamu alitoka mapema, mwanamke hakutoka haraka. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana? Amen. Mwanamke hakutoka haraka kwa sababu kuna vitu Mungu alikuwa anaviweka kwa mwanamke rohoni. Amen. Maana nguvu ya maombi ya mwanamke ni kubwa kuliko nguvu ya mwanaume. Tunaadhimisha maombi ya dunia ambayo yanaongozwa na wanawake, kitengo cha wanawake idara jimbo, na maombi haya yanatoa wito kwa kanisa na kwa kila mwanamke kuombea taifa, kuombea familia, lakini kuombea dunia kwa ujumla. Maombi ndio msingi wa kutuweka imara sisi kama wanawake, lakini kama familia. Katika maombi haya sisi kama wanawake tukimlingana Mungu kama Biblia inavyotutaka wanawake kuomba, ndipo tunapopata uponyaji wa kifamilia. Anapopona mtoto kwenye familia, taifa limepona. Kwa hiyo maombi haya ni muhimu kwanza kwenye lengo la kifamilia, lengo la kikanisa na lengo la taifa kwa ujumla. Kwa kuwa kuna mambo mengi magumu yanatokea hapa duniani, na kwa akili zetu kama wanadamu hatuwezi mpaka tumuombe Mungu. Kwa mfano, kwa sasa hivi kuna changamoto ya mambo ya kikatili kwa watoto, kuna changamoto za kivita zinazoendelea katika dunia nzima. Ili Mungu alete uponyaji kwenye taifa na kwenye dunia na kwenye familia na kwenye kanisa, inatupasa sisi wanawake kuomboleza. Katika kuomboleza huko ndiko tutakapoona rehema za Mungu na kuona msaada wa Mungu kutuletea mafanikio na amani kudumika hapa Tanzania. Na mwaka huu pia ni mwaka wa uchaguzi. Ili tuweze kupata viongozi bora, lazima tumlingane Mungu kama wanawake. Tukimpazia Mungu sauti zetu kwa pamoja kama wanawake, tunaamini kabisa Mungu atatupa viongozi bora watakaoendelea kudumisha amani ambayo imekuwepo miaka mingi katika nchi yetu ya Tanzania. Haya maombi yamemfanya mwanamke atoke kwenye kutojitambua. Yaani huyu mwanamke akusanyike, atoke pale alipojifungia, akutanike na wanawake wenzake kwa ajili ya mambo mawili matatu. Cha kwanza, kujitambua. Kwa sababu tunapokutana tunafanya maombi, tunafundishana neno la Mungu. Na neno la Mungu ndio maarifa. Sasa huyu mwanamke akishapata maarifa, kwanza akajijua yeye ni nani, akaelimika, akafahamu wajibu wake kwenye jamii, kwenye kanisa na kwenye taifa kwa ujumla. Akatambua kwa nini yupo. Huyu mwanamke anashuka pale chini, anaifundisha familia yake na jirani yake ambayo hajaja, anamvuta. Kwa namna hiyo sasa tunakuwa na jamii bora ambayo imetambua na kuwa na hofu ya Mungu ya kuweza kutenda yale matendo mema, lakini pia na mwanamke ambaye anainua familia yake katika hekima yote ya Mungu, lakini na shughuli za kiuchumi na biashara na malezi ya mtoto kwa jumla. Mama anabidi asimame kama mwanamke, kama kiongozi, kama daktari, kama mwalimu katika familia, hasa kwa kipindi hiki kigumu ambacho umeona kuna changamoto nyingi kwa watoto wa kike na wa kiume, pamoja na ndoa pia. Ndoa nyingi zimekuwa na changamoto. Lakini pia nimejifunza kwamba mama asimame mwenyewe katika uchumi. Ukishakuwa na uchumi, utakuwa sana kiroho na kiimani na utaweza kumtumikia Mungu kwa uhakika. Leo ni siku ya ibada ya wanawake ambayo inakusanya sharika 18 za jimbo letu. Wanawake na wanaume kutoka jimbo hilo, kutoka sharika zote, wanakusanyika kufanya ibada ya pamoja, kutafakari juu ya nafasi ya mwanamke katika kanisa na katika jimbo.
Wanawake ni kusimama kwenye nafasi zao binafsi, kama wanawake katika jamii, kama wanawake katika familia, kama wanawake katika taifa letu. Maana mwanamke yeye ndiyo anayelea familia kiukweli. Mtoto anakaa kwenye tumbo la mama miezi 9, anazaliwa, ananyonyeshwa na mama miaka 2, na kwa muda mwingi anakaa na mama. Baba anashirikiana naye, lakini kwa karibu kimaumbile Mungu aliweka mtoto karibu na mama kuliko baba. Kwa hiyo mwanamke akisimama vizuri kwa nafasi yake kama Mkristo, akashika neno la Mungu kama lilivyohubiriwa, kwa kweli tuna imani kwamba jamii itasimama katika nafasi yake na watoto watakuwa na kuchukua nafasi zao katika maisha yao kwenye familia, kutunza wazazi, lakini pia kuwa na maadili na kuwa na vijana ambao watakuwa viongozi wema katika taifa hili, lakini pia kuwa baba na kuwa mama wenye kuchukua nafasi zao na kuleta maendeleo na kuishi kwa mpango wa Mungu katika dunia hii.